Kenya, usiguze hiyo dayo, au sio? Wabairo wemekozi
Mohima Bwago, Babe Irohwene Koti Mohima Borora Mengara, Obugenge Kwabioka Mohima Bwago, Babe Nene Koti Mohima Bwago, Babe Nene Koti Ebito Mbirora Nyola, Obuge Kwabwena Mohima Bwago, Babe Nene Koti Mohima Bwago, Babe Nene Koti Me cosi, caretera, van de batalín y nabuimón, ya me cosi.
kiyayona kareti kimbungu ya ye kwa kiyayoni karetari unge kabari kiti ugwa tuka kama nyoyona nere wikore tiri mikusi kisigo yonsi kankunya chati nginchu ya yona kari dayo ite tuere kari dayo ite kiriti ¡Gracias!
watu kwa street wananiita Philip. Niki, Kingo Kora Maya, Papua Niki.
maniki. Representing Christ Jesus to the fullest. Nyanya koi gotari la veli.
kungwa bakungwa banja kiendi yaye titonya machuma mama yana koyota yana koyota iraba yana koyota yana koyota tabano na iromo waka isaba tonya mwina yana koyota yana koyota yirira isaba Presenting Christ Jesus to the fullest.
present Christ Jesus to the fullest. Oh, yeah, boy.
Christ Jesus to the fullest. Jesus to the fullest. Thank you.
sasa nina mtoto. Yule aliyelala mavumbini siku nyingi sasa ameinuka. Yule aliyeitwa tasa mama ananyonyesha. Na yule mnyonge aliyedharauliwa anaheshima. Wananiita Philip. Yeah.
nikitembea tu kwa street wananiita Philip.